Morara Kebaso ni mtu zingiri sana. Na kama hujaona uzingiri ya ujamaa, pia we ni zingiri. I remember sometimes back, Morara Kebaso alikuja, akasema kwamba, anataka tumsupport na pesa, tumchangie, aendeleze hiyo movement yake hiyo. Nona. Na since niliona ujamaa yenyewe anafanya kazi poa, na likuwa nimependa kazi anafanya, hata mimi nilimchangia punch. Nona, tukamchangia pesa, ujamaa akapata pesa mingi sana, hata kuna watu walimchangia nyumba na gari. Alafu after sometimes, hiyo pesa ujamaa kishapata zimeingia kwa counter, akashikwa na kiburi. Akakuja tena akaanza kuambia watu, "Oh, zile pesa mlinichangia na warudishia. Kama ulinichangia pesa, weka hapa namba yako na kurudishia hizo pesa zenu zote. Staki pesa zenu na warudishia paka na pesa ya kutoa." Unaona? Nilikasirika sana lakini since nishatumia msee pesa, siwezi mwambia tena anirudishie. So mimi nikadhani labda Morara Kebaso anataka aingie kwa biashara zake venye alikuwa amesema, anataka waachane na mambo na kuchangisha pesa. Sasa ni kama Morara Kebaso ameenda amefanya mishemishe zake huko azijeingiana. Ajepata pesa venye alikuwa nadhani. Tena anarudi tena anasema, "Oh, mnichangie pesa, nataka nifanye civic education, mnichangie pesa, sijui nifanye nini." Kwani sisi ni mazingiri aje? Anatuona madwanzi. Ati tumchangie pesa, akuja aturudishie hiyo pesa. Tena mara ya pili akuja ati tumchangie pesa. Na utaona kuna mazingiri watamchangia. Mimi siwezi. Kama utamchangia ni sawa tu, siwezi kukataza.